Assalamu alaikum. Sikilize hii hapa. Kwani mama Khadija na mtume mkubwa nani ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu. Sasa tutizame Aisha alikuwa na umri wa kiasi gani wakati anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sasa huyu tumpime na dada yake Asma. Kihistoria ni kwamba Asma binti Abi Bakr amefariki dunia akiwa na miaka 100, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 72 au 73, twende 72, miaka 72 baada ya hijra, baada al-hijra. Sasa miaka 72, kumbuka Mtume Muhammad amekaa Makka baada al-bi'tha miaka 13. Kwa hiyo tujumlishe miaka 13, miaka 13 tunapata miaka 85. Bado haijafika ngapi? Haijafika 100. Tunakwenda hesabu zetu ni za 100. Sasa kunapelea miaka mingapi kufika 100? Kunapelea miaka 15. Kwa hiyo tutajumlisha 15 tupate miaka 100. Kwa hiyo Asma alizaliwa kabla al-bi'tha, kabla Mtume Muhammad hajatumiliwa kuwa mtume, miaka 15 kabla al-bi'tha ndio Asma alizaliwa. Sasa huu ni umri wa nani? Wa Asma, miaka 15 kabla ya bi'tha. Sasa twende katika Aisha. Tunaambiwa Asma alikuwa ni akbar, alikuwa ni mkubwa kuliko Aisha kwa miaka 10. Kwa utachukua 15 ambao ni kabla al-bi'tha, tutatoa miaka 10 ambao anamzidi nani? Aisha. Miaka ya Asma ambao anamzidi nani? Aisha. Kwa hiyo huyu kazaliwa kabla al-bi'tha miaka 10, tukatoa miaka 15 kutoa miaka 10, tutapata kwamba Aisha alizaliwa kabla al-bi'tha kwa miaka 5. Miaka 5. Kwa ukijumlisha miaka 5 ambayo ni kabla al-bi'tha jumlisha miaka ya bi'tha ambayo ya Mtume Muhammad kukaa Makka miaka 13, utapata miaka 18. Hapo Aisha bado hajaolewa, kwa sababu kihistoria Aisha ameolewa na Mtume Muhammad mwaka asana thania baada al-hijra. Kwa hiyo tujumlishe miaka 2, inakuwa Aisha anaolewa na Mtume Muhammad kwenye baada ya hijra mwaka wa 2 akiwa na miaka 20. Aisha hakuwa shangazi. Hii ni moja. 2, Aisha alikuwa jishangazi. Sasa okay, najua kwamba Aisha alikuwa ameolewa na ni ametalikiwa na mme wake ambaye aliolewa kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Alikuwa jishangazi. Allahu akbar. Alimeolewa na mtu ambaye anaitwa Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im, na alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah. Ndio maana Mtume Muhammad alimwambia kwamba iktani bibniki Abdullah, kunia yako. Ndio maana Aisha alikuwa kunia yake ni Abdullah. Mtume Muhammad alimwambia iktani bibniki Abdullah, jiite kunia yako ni Abdullah. Haya, huyu hakuwa mshangazi? Huyu alikuwa ni mshangazi mkubwa. Kwa hiyo miaka ya Aisha akiwa anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ilikuwa ni miaka zaidi ya 20. Zaidi ya 20. Mmetoa wapi miaka 6 kama Aisha sio mshangazi? Swali la kwanza. Swali la pili, imekuwaje binti wa miaka 6 kabla ya miaka 6 ameolewa
ni swali ambalo halina majibu. Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alimoa Sayyida Khadija akiwa bado ni mdogo, bali alikuwa kanat adhraa, alikuwa bado ni bikra, alikuwa ambao hata katika zama za kijahilia walikuwa wanamuita at-tahira, as-sayyida at-tahira. Alikuwa bado ni tahara, alikuwa bado ni bikra Sayyida Khadija. Na maana alipofariki Mtume aliita ule mwaka ni amul huzni, mwaka wa huzuni, ambapo pia alifariki Abu Talib ami yake. Mtume akasema kwamba ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hakunibadilishia mwanamke ambaye ni bora kuliko Khadija. Khadija ni mwanamke bora, na hata katika riwayati za wanawake bora wa peponi ambaye miongoni mwao ni Sayyida Khadija, ni Sayyida Khadija. Sasa mtu anakuja anaongea maneno from nowhere, hajui kwamba Aisha alikuwa ni jishangazi.